wadau. Yani mulilipa kuona ngombe ikifanya kazi kama hit stage. Habari yenu. DJ nani alikuambia ukate muziki? Unajua DJ amezoea kunikatia. Na juu nilikataa, ameona akate muziki. Finya finya hiyo kitu itakupatia dola. Nani ashaiona bibi ya Makanga? Nani ashawaiona tu bibi ya Makanga? Ni mimi. Mumeniona. Nyinyi anawazungushanga lakini mimi ndio stage yake ya mwisho. Huyu mtu wa Moshi, huyu lazima alikuwa mtoto misa. Wale walitembeaga kufanyia hivi watu misa hivi kamoshi. Sahi wamegrow, wameanza dawa ya mende, panya, kunguni, sijui nini. Leo imekosa, imekuwa Friday, wakaona ya, ni kugumu, wakaamua. Wacha turudi kwa ile ya kitambo. Ebu puliza ako kamoshi tena. Ay, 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 unaona? Huyu anajua kazi, wachia hapo. So, sisi watu tumeoleka na Makanga, tunakuanga na shida. Unajua venya au uhang, siyo tini kwa matatu. How hang from one relationship to another. Hapo ndo mnafaa kucheka sana, ya? Yeah? Hey. Hey. Asante. Yes, kwa birthday yangu nipande mlima mbele yenu. Na mmelipa mnione. Ah, wongo, wongo. Finya bwana, finya. Eh. Hey. Tapambana nayo. Sasa mimi kwa relationship yangu sahi. Hatuelewani. Tumechanganyikiwa. Mimi naona ni kama nimekalia sambaza sahi. Madam, mimi nitawaambia tu ukweli. Muna risk. Huyu mtu utasema yes ninampenda, atakupenda. Lakini atashinda kishuka-shuka hiyo gari. Shida ni haujui ni stage gani utashukishwa. Haujui ni stage ya engagement ama marriage ama ni nini? Na wanakuanga na matusi, lakini mimi kwangu haikuwa matusi. I think niliambiwa tu ukweli. Niliwahi enda kupanda matatu, nikapata imeja. Nikamwambia mimi siendi na hii. Akaniambia, na unaringa na hata hii imebeba kukuliko. Sijawahi heal. Mimi napenda hawa watu. Kwanza wangu, na kwanza venye anakuanga mnono juu, mkonda chini. Yani anakaa improper fraction. Uyu mtu unampenda juu, hata wewe honestly. Unaezaje anza kuchukia mtu mwenye anakukonvince. Ingia gari tao imebaki tu watu wawili. Alafu unaingia unapata ni ukweli mko tu wawili. Wewe na dere. Nimeona hapa Sandra Dacha kaenda. Wakati alikuwa anaenda wanaume wote macho zilikuwa huko. Najua mulitaka hao V8 lakini sisi VIT ndio tuko. Show some love for Mary Tindo. Hey.